wasahlan wa marhaba, ndo tumetia nanga papa hapa jiji kula Nairobi, maeneo ya Kibra, masjid maarufu kabisa, Masjid Makina. Hapa basi nina mama zangu, wazazi wangu kabisa, wanaandaa vyakula inaitwa Nubian special meal, lugha ya kiasili yetu Gursa. Na wanafanya haya kwa sababu ya wageni wote wamesafiri kote, wamevuka milima na mabonde kutoka Afrika Mashariki kote, Zanzibari. Na hawa ndio basi wazazi ama wamama wetu ambao wanajituma kabisa, licha ya makali ya moto, kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye amefika hapa basi anashiba. Kando na vile walimu wanatuletea basi mapishi na vyakula vya roho, au wanaleta vyakula vya mwili. Asalamu alaykum. Salamu. Mwafanya kazi nzuri sana. Naona hii inaitwa nini mam? Inaitwa gurusa. Gurusa? Naona inatengenezwa kama pancake. Mimi nadhania ni pancake. Inaitwa tu gurusa lakini iko karibu na pancake. Ni inatengenezwaje? Unga wa ngano na unga wa ugali. Ah. Inachanganyisha. Aha. Kisha inaumuka, kisha unapika gurusa. Ah. Inaacho ilale ama? Hailali. Ah. Unakanda asubuhi basi sasa unapika. Basi sasa unakula. Weza kula kwa chai, kwa nini? Weza kula kwa chai, kwa mchuzi, kwa mbenda. Aha. Kwa hivyo ndio the special, among the special meal ndani ya Nubian community. Yeah. Mashaallah. Sasa mimi kama Salim Peace TV langu ni kuatia moyo. Station yetu ni ya kuatia moyo. Mnafanya kazi nzuri. Mwenyezi Mungu awalipe nyote. Basi tuwasema tu popote ulipo ndani ya ardhi ya Afrika Mashariki, haswa jiji kuu la Nairobi. Basi fika maeneo haya ya Kibra. Manake tu kando na vyakula vya roho pia kuna vyakula mapishi tamu tamu. Kutoka maeneo haya basi ni mie wako Salim Peace ndani ya Salim Peace TV. Yeah.